nitailinda katiba ya kanisa na mafundisho yote ya Biblia kwa kutetea na kwa uwajibikaji. Uwajibikaji wa ibada na mikutano yote ikiwemo Pasaka, Pentekoste na Christmas kwa mujibu wa imani ya Kikristo na kuutetea Ukristo. Nitakuwa mwaminifu kwa kila jambo na kwa kila tendo kama ninavyoandikwa na Wafilipi 1:27. Ee Mungu wangu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Ndio pia niko na moyo wa shukrani kupata muda huu na fursa kama hii leo ili niweze kusimama mbele zenu na mbele za Mungu. Basi kuna kiapo ambacho nashaka kwenda kutoa mbele zenu na mbele za Mungu. Mimi Haruni akiamba na hapa kwa jina la Mungu wa mbinguni na mbele ya watakatifu wake kwamba kuanzia leo tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2022 nimekubali kulichunga na kulilisha kanisa ili la Winners in Nazareth Festival kama inenavyo andiko la Yohana 21:15 mpaka 17. Ee Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mimi Haruni akiamba nimewahakikishieni leo mbele za Mungu na mbele za waumini ya kwamba nitailinda katiba ya kanisa na mafundisho yote ya Biblia kwa kuitetelea na kwa uwajibikaji wa ibada na mikutano yote ikiwemo Pasaka, Pentecost na Christmas kwa mujibu wa imani ya Kikristo na kuitetelea Ukristo. Nitakuwa mwaminifu kwa kila jambo na kwa kila tendo kama inenavyo andiko la Wafilipi 1:27. Ee Mungu wangu nisaidie. Amen. Ni wewe ulitangaza hawa watumishi, naomba tena uwatangaze alafu nipeane nafasi kwa watumishi wenzetu vile wako watatu na kazi zao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa muda huu ninapenda kuwakabidhi watumishi kwa mikono ya wazee ambao pia wanakuwa jumuika hapa na wageni wetu na kanisa lote zima. Bwana asifiwe. Amen. Ndio mtu mzee mmoja miongoni mwa wazee wengine. Kwa hiyo acha tu nianze hapa, maana nimesikia kuna viapo vinafanyika hapa. Mbele tunamwona hapa anaitwa Wislas. Bosho Wislas. Na huyu ni mmoja wapo miongoni mwa wasaidizi kwa wachungaji hapa. Amen. Amen. Bose Sibwela na huyu vile vile ni mmoja wapo wachungaji ambaye msaidizi kwa wachungaji. Huyu ambaye tunamfuata hapa ndio anaitwa Aaron Akiamba. Huyu ni mchungaji mwangalizi ambaye anasimamia kanisa hili akisaidiana na wandugu zake. Bwana asifiwe. Amina. Hapo ukaribie mahali hapa. Heshima ya wachungaji pamoja na yuarasi hawa ni watu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna wajani. Nyinyi ni baba zangu. Na atua kama na hii ninawaachia upako wenu ukatende kazi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo awamu hii itaomba mtatuelekeza vile ambavyo watumishi watafanya maombi. Na Bwana awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Kwa kweli hata na sisi tumeshukuru pia
Waya ambao tumishi Haruni anafanya. Na mara nyingi wakati watu wanapofanya hivi huwa Yesu akiwa msalabani anamwambia Yohana, tazama huyu ndo nani? Ndo mamako. Mamako? Nani? Maria, tazama huyu ndo nani? Kwa hiyo saa hii Haruni anawapeleka mikononi mwetu. Tutazame sisi kama wanani? Wazee, na sisi tuangalie kama wanani? Wana wetu. Tunawalibariki sana. Tunawalibariki. Kwa hiyo sasa tafadhali tunguasi tutaanza na ndugu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tunataka na sisi tushukuru kwa sababu tunapata muda huu wa kuombea watumishi. Na kweli hata tushukuru mtumishi kwa kuleta wachungaji ndani ya kanisa hili. Na bila kuwachosha, acha tusomee kifungo ambacho kinaturuhusu na tuwape baraka kulingana na 30. Tano, salasini, paka salasini na moja. Tusome katika jina la Yesu. Ndugu zangu na wasii kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa upendo wa Roho, nitaidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. Salasini na moja. Kwamba niokolewe na wale wasio amini katika Uyahudi, na tena huduma yangu niliyo nayo huko Yerusalemu ikubaliwe kwa watakatifu. Amen. Hayo ndio baraka ambayo nimetoa. Huduma yako kabisa, wale ambao wasio Mungu alete baraka kupitia uwezo wako ili wapate kuamini na pia wakubali huduma yako ifanyike. Maana kuna wengine unaweza kuachiwa huduma na wanakataa huduma yako. Kwa hiyo tunaacha baraka hizi huduma yako ibariki hapa na nje ya hapa. Na Bwana akubariki hapa. Nitasema neno moja, usione kwamba tunakawia, lakini tunataka kuambia mambo mengine wazi. Kuna kanisa ambazo zina utaratibu wa kuwa na mapembe ya kumimina nini? Lakini hiyo yalifanyika katika agano la kale. Agano jipya, hiyo agano la kale, hiyo mafuta ilikuwa mfano wa nguvu za Roho Mtakatifu. Na hiyo ambao sisi tunaomba hapa, yale ambayo imehubiri, ile ambao wazee wako nayo, ule Roho Mtakatifu ambao tuko nayo, ndugu ajambo, tunataka na sisi sehemu mojawapo ya utukufu wetu, sehemu ya maisha yao. Pedro akasema kwamba kile tulicho nacho ndicho tutakupa. Na saa hii sasa kupitia uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu tutakupa kile ambacho tunataka. Ni mtu mzuri wa watumishi. Tuingie kwa maombi. Tuombe kwa ajili ya ndugu yetu ameingia katika uwanja wa mapambano kama alivyosoma pasta. Mungu amsaidie apambane na watu, apambane na dunia hii kama na sisi tunavyopambana nayo. Na tushukuru kwa sababu tumepata mwingine. Biblia inasema kwamba mavuno ni mengi ila wavunaji ni wangapi? Ni wachache. Na sasa hivi tumepata mwingine mtu wa kuvuna. Hata tuombe Mungu. Tuombe kusudi kwa Mungu. Baba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, tunaamini uwezo na nguvu zako ambazo tunaamini Yesu Kristo. Tunafunga nguvu zote za mauti kwa ajili yake. Tunafunga chakula mbaya pia tunafunga kwa sababu hewa za minyongono zimepatikana kwa kuja baba wa Mungu za Yesu kumtawala. Hata wewe mwili wako kuwa huru mbele za watakatifu. Hata wewe mwili wako kuwa huru. Asante, asante. Hata ya kumtawala huduma ya mapenzi ya Mungu. Hata ya kumtawala huduma ya mapenzi ya Mungu. Katika jina la Yesu, awe na uwezo wa kusema asante kwa sababu awe na uwezo wa kutawala.
Baba wa mbingu katika jina la Yesu. Mungu mkubwa, Mungu aliye hai. Asante kwa sababu wewe ni Bwana. Uitaye mwanadamu katika shamba. Wewe una uwezo na mamlaka. Bwana tunamuombea kwa wakati huu. Mungu mkubwa, Mungu aliye hai. Tunamuombea uwepo wako. Tunamuombea nguvu zako. Tunamuombea mamlaka yako. Tunamuombea ushindi wako. Anaposimama Bwana, miali ya moto ionekane. Leta maufunuo katika jina la Yesu. Leta maufunuo makubwa. Bwana Yesu Kristo, tembea pamoja na yeye. Bwana Yesu Kristo, atembee pamoja na wewe Bwana. Kwa uweza wa jina la Yesu. Kwa uweza wa jina la Yesu. Kwa uweza wa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunamwacha mikononi mwako. Tangu leo tunaamini Bwana utamubariki, utamutumia, utamufanya kuwa chombo, utamufanya kuwa chombo sasa, chombo sasa. Bwana mtumie, Bwana mtumie, Bwana mtumie. Tunamuombea, tunamuombea, ninamuombea Bwana. Asante Yesu, shamba lako limeivya. Na watenda kazi sasa, wameonekana Bwana. Fanya kanisa ulu wa mwisho kupitia yeye. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.